Niseme tu jukumu kuu na dhumuni la kuwepo hapa tunalifahamu. Nyinyi ni wazalendo. Mkuu wa mafunzo amesema tunakuja kuwafundisha uzalendo. Mimi nasema tunakuja kuwaendeleza kwenye fikra za kizalendo ambazo mmekuja nazo. Tunaamini nyinyi ni wazalendo wa Tanzania na mko tayari kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kuendelea kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanaendelea. Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu anaendelea kusisitiza kwamba nyinyi ni baadhi tu ya vijana ambao mmemaliza kidato cha 6 na ambao mtaanza mafunzo haya siku ya leo kwa muda wa miezi 3. Lakini lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba vijana wote watakaokuwa wanamaliza kidato cha 6, nyie tayari mmeshamaliza. Sasa watakaokuwa wanamaliza kidato cha 6 waweze kuhudhuria mafunzo haya. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameendelea kuniwezesha na kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafanyika. Nishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ushirikiano wao wanaotoa kwa JKT. Pia nishukuru Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nimshukuru mkuu wangu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuendelea kutoa maelekezo mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna mafunzo haya yanafanyika vizuri. Lakini nisisahau kuwashukuru wana JKT wenzangu, watendaji wote kutoka makao makuu ya JKT pamoja na vikosi vyote kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya kwa ajili kuhakikisha kwamba mnafanya mafunzo haya vizuri. Katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, jeshi hili ambalo limeasisiwa zaidi ya miaka 60 iliyopita, kozi ya kwanza kabisa ya mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ilianza na vijana wa kujitolea ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963. Na imeendelea. Na baadaye mwaka 1966 sheria hii ya Jeshi la Kujenga Taifa ya mwaka 1964 ilifanywa marekebisho kidogo. Sasa ikawahusisha vijana wasomi. Ninapozungumza vijana wasomi ndio nyinyi. Kwa hiyo tumeendelea kufanya mafunzo haya, na wakati huo ilikuwa ni mwaka mmoja, mafunzo ya mujibu wa sheria. Nadhani mnaona mziki ulivyo mzuri. Mwaka mmoja mzuri sana. Lakini lengo kabisa kuu lilikuwa ni kuwalea katika maadili ya Kitanzania. Muishi kama Watanzania. Mwe na umoja kama Watanzania. Hilo ndio lilikuwa lengo kuu. Ni umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tunaendelea kulitekeleza jukumu hilo. Lakini vile vile kwa sababu nyinyi ni vijana wa Kitanzania, Tanzania inahitaji kwenda mbele. Tulipewa jukumu
la kuwapa angalau stadi za kazi, kuwafundisha uzalishaji mali, ili muweze kujitegemea baadaye na vile vile kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Lakini mkiwa kama vijana ambao ni tegemeo kwa taifa, tuwafundishe ulinzi wa taifa lenu, ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hayo majukumu matatu katika mafunzo yenu haya ya miezi mitatu tutayasimamia na tutayazingatia. Kwa hiyo lengo, kama nilivyosema, tunataka kukuza moyo wa kizalendo kwenu. Tunaamini ni wazalendo. Napenda nirudie hilo neno. Hatufundishi uzalendo. Huko mlikotoka nyinyi ni wazalendo. Tunakuza moyo wa kizalendo. Tunataka tuwajengee nidhamu. Mna nidhamu njema. Naamini kabisa huko mlikotoka mna nidhamu njema. Tunataka tuendeleze, tuwajengee muishi maisha ya nidhamu. Tuwape ukakamavu kwa ajili ya nchi yenu, kwa ajili ya kuilinda Tanzania. Muwe majasiri, muweze kujiamini. Tuwajengee moyo wa kupendana kama Watanzania. Kwa hiyo tunaanza kama kakikundi kidogo kidogo, kuheshimiana. Jeshini watu wawili wakitembea pamoja, kuna mmoja ni senior wa mwingine. Hilo naomba mlielewe hivyo. Nadhani wakuu wenu wameshaanza kuwaambia. Haiwezekani wote mkawa sawa. Yaani mnapotembea lazima mmoja ni mkubwa kuliko mwingine. Mkisimamishwa atatoa maelezo kwa niaba ya wenzie. Kwa hiyo tutafundishana, tutaelekezana namna ya kuishi kwa kuheshimiana. Tunataka mpende kazi. Mwe ni watu wa kujituma. Ukipewa jukumu lolote uweze kulitekeleza. Kwa sababu tunaamini baada ya kutoka hapa mtaenda kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu. Baadaye mtalitumikia taifa hili katika maeneo mbalimbali. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mkulima, uwe ni mfanyakazi wa serikali au kwa sekta binafsi. Mafanikio yako yatatokana na kujituma kwako. Kwa hiyo tunawajengea tabia ya kujituma wakati wote, na ujiamini wewe mwenyewe kwamba unaweza. Sasa labda vijana wangu, mimi kwanza nawapongeza. Nimewaita kuja kufanya mafunzo haya na mmeitika kwa wingi kabisa kwamba mko tayari. Hilo peke yake ni ushuhuda kwamba mko tayari kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania itaendelea kujivunia vijana, na vijana ndio nyinyi.
Kwa hiyo tu naomba nirudie katika yale mambo niliyosema kwamba tunataka tuwajengee. Mkumbuke nidhamu ni kila kitu. Ukiwa na nidhamu njema, mambo mengine yote yatafuata. Kwa hiyo always tutakuwa tunaimba nidhamu, na usishangae ni neno ambalo halitatoka midomoni kwetu. Kila siku tutakuwa tunaongelea nidhamu. Tutakuwa tunaongea wakati wote uaminifu. Wakati wote tutakuwa tunaongea utii. Lakini tutasisitiza kufanya kazi. Wakati wote tutawataka muwe mahodari, mpende kazi. Kwa hiyo tutasisitiza katika hayo mambo manne ya msingi. Kwa hiyo ni watoe hofu. Hakuna sababu ya kuwa na hofu. Jeshini hakuna mateso. Mnanielewa jamani? Tuna mafunzo. Lakini mafunzo yetu yanataka kufanya uwe mtu mkakamavu. Kwa hiyo unawezekana ukakimbia kidogo. Naamini nyinyi ni vijana wadogo, miili yenu inaruhusu kufanya kitu chochote kile. Lakini kama ukipata changamoto kidogo ya kiafya, unasikia iko sawa, tuna hospitali zetu nzuri tu. Tunao madaktari wazuri kabisa, watawahudumia. Kwa hiyo msiwe na hofu. Naombeni niwatoe hofu kwenye hilo. Tutawatengenezea utaratibu mzuri kabisa wa kutoa taarifa pale ambapo kuna jambo ambalo unaliona ndivyo sivyo unataka kufanyiwa. Utoe kwa kujiamini. Mkuu wa kikosi atatengeneza utaratibu mzuri, na ikitokea, ninaamini wakufunzi wangu hawana tatizo, lakini sisi ni wanadamu. Kuna methali ya Kiswahili wanasema kwenye kundi la mamba unaweza ukashangaa na kenge naye yumo mle ndani, si ndio jamani? Au makenge ndio tutapenda utuambie kwamba huyu sio mamba, huyu ni kenge. Unaelewana jamani? Muwe free kutoa taarifa katika utaratibu ule ambao tutakuwa tumewaelekeza. Na mwisho, naamini nitakuwa nimetengeneza kizazi kizuri kabisa cha Tanzania ambayo kitategemewa kesho, leo na kesho kutwa. Sasa labda niongee vitu vichache ambavyo nataka kuwe ni msisitizo. Katika kipindi chote cha mafunzo yenu, yapo mambo muhimu ya kuzingatia ambayo ningependa niasisitize. Hili nalirudia mara kwa mara. Nitawataka mjiepushe na utovu wa nidhamu. Nadhani nikiongea hivyo mnaelewa. Tabia ya wizi wa aina yoyote ile, hapana. Ulevi wa aina yoyote ile, hapana. Utoro kwenye maeneo ambayo utatakiwa uwepo kwa wakati huo, wa aina yoyote, utoro wa aina yoyote, hapana.
ugomvi. Tunatengeneza kizazi cha watu ambao wanapendana, watu wanaoheshimiana. Kwa hiyo hatutaruhusu tabia za ugomvi wa aina yoyote ile. Nimesema hapana. Mahusiano ya kimapenzi, kati yenu ninyi kwa ninyi, au kati yenu na watu wengine. Nisingependa kusema wakufunzi wenu, kwa sababu wakufunzi ni wazazi. Sitegemei kama unaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mzazi wako. Hawa mwachukulie kama ni wazazi wenu. Kwa hiyo hilo nalisisitiza. Tunawataka kipindi hiki mkiwa na sisi. Nyinyi ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mwaka 1992 baada ya kuasisiwa kuwa na vyama vingi Tanzania, vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwepo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambao nyinyi sasa ni sehemu yake, liliondoka kwenye eneo hilo la siasa. Kwa hiyo kipindi chote mtakapokuwa hapa kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, msijihusishe na ushabiki wa siasa. Tanzania ni taifa ambalo halina dini rasmi. Yaani dini hii tunasema hii ni dini ya taifa, lakini watu wake wana dini zao. Nyinyi hapo mlipo, kila mtu ana dini yake. Wapo Wakristo, wapo Waislamu, kila mtu ana dini yake. Tukiwa kwenye mafunzo haya, hatuhitaji mtu mwenye imani kali za dini. Yaani unataka dini yako ifuatwe na mwingine. Kila mmoja aheshimu dini ya mwenzie. Tukifanya hivyo tutakuwa na umoja wa kitaifa. Tutaheshimiana. Kuna kitu ambacho kimesha toka, hicho hatukizungumzii tena Tanzania. Hatuzungumzii makabila sasa hivi Tanzania. Hivyo hicho kitu sio cha kwetu, hatukiongei tena katika maisha yetu. Hatuongei habari ya ukabila. Ukabila haupo Tanzania. Sisi ni Watanzania. Uvutaji wa bangi. Bangi ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo nimeizungumzia yenyewe bangi, lakini vile vile na madawa mengine yote. Kitu chochote kinachoitwa madawa ya kulevya ni marufuku. Na tukikusikia katika hilo, wewe sio kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini jeshini humo tuna mambo yetu kama mafunzo. Mtakuwa mnapewa taarifa za kila siku. Mnasomewa oda za kila siku za kikosi. Ile oda imeandikwa pale juu, imezuiliwa. Yaani ni kwamba yale yaliyomo kule ndani ya oda ni kwa ajili ya wanaohusika peke yake. Imezuiliwa kwa mtu mwingine ambaye hahusiki, hastaki kusoma yale mambo wala kuyafahamu. Kwa hiyo kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, tunaanza kukuandaa kutotoa nje siri za eneo lako. Usitoe nje siri
za mafunzo yako. Tunakuandaa utakapokwenda kazini, vile vile usitoe nje siri za institution yako. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo, baadaye inafika kwenye level ya taifa kwamba usitoe nje siri za taifa lako. Kwa hiyo utunzaji wa siri ni kitu cha msingi na tutaendelea kukisisitiza kwenye mafunzo yetu. Kwa hiyo nirudie tena kwamba muwe tayari na huru kueleza au kujulisha mambo yoyote yatakayokwenda kinyume na taratibu za mafunzo. Chochote kile ambacho unaona kinakwenda nje ya taratibu za mafunzo, unaona kabisa haya sio mafunzo. Mtu anakuchukua peke yako anakupeleka polini, unaenda kufanya nini? Unajua kabisa hiyo ni nje ya taratibu za mafunzo. Kwa hiyo muwe tayari kutoa taarifa kwa mtu yoyote anayeleta kitu ambacho ni kinyume cha taratibu za mafunzo. Hiyo itatusaidia sisi kuchukua hatua za haraka pale kitu cha namna hiyo kinapokuwa kimetokea. Kwa hiyo narudia tena, msitishwe na mtu wa aina yoyote. Kwa maana ya Jeshi la Kujenga Taifa, mimi ndio niko juu. Na mimi ndio niliyekuambia kwamba usitishwe na mtu yoyote. Sasa labda niongee machache kwa wakufunzi. Sina mashaka na wakufunzi wetu. Wamekuwa wakifanya kazi hii kwa muda mrefu, wana uzoefu. Lakini mjue kwamba nyinyi ni walezi. Hawa ni watoto wetu. Kwa hiyo tunawajibika kuwalea kama familia zetu. Kuna neno huwa napenda kulitumia: usichotaka kufanyiwa na wewe usikubali kumfanyia mwingine. Kwa hiyo kama mkufunzi una mtoto ambaye mtoto wako utaki afanyiwe kitu fulani, basi usikifanye kwa watoto wa wenzio. Kwa hiyo ndio maana nawasisitizia kwamba hatutakuwa na mateso, ila tutakuwa na mafunzo. Unanielewa jamani? Lakini mimi nawashukuru sana wazazi wenu wote mmoja mmoja kwa kuelewa umuhimu huu wa kuwaleta vijana. Ninaamini kuna gharama wametumia, wamekusafisha kutoka huko ulipokuwa, wamekununulia vifaa hivyo ninavyowaona mnavyo sasa hivi. Yote ni juhudi za wazazi, wakitegemea kwamba anapokuleta huku kuna kitu utapata. Kwa hiyo na nyinyi msiwaangushe wazazi. Ukirudi uonyeshe mabadiliko. Wazi? Lakini natoa salamu nyingi na shukurani nyingi kwa wanahabari, media zote. Wameyaeleza vizuri sana maudhui ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa Watanzania. Ninaamini mwitikio huu wa vijana, morali walionao, media imechangia sana kuwaonyesha ukweli ulivyo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana vyombo vya habari vyote Tanzania, vya serikali na visivyo vya serikali. Wametusaidia sana kuwapa umma nini kinafanyika ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kukanusha yale yanayopotoshwa na watu wasioitakia vema taifa letu. Maana nasema hawalitakii vema taifa letu. Wanapoanza kukutisha kijana usije kwenye mafunzo kwa ajili ya kulipenda nchi yako, au hawalitakii vema taifa letu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana vyombo vya habari vyote kwa ujumla wenu.
Asanteni sana. Sasa labda kabla sijahitimisha, niwapongeze tena vijana. Mimi lazima niwe mkweli, usipendi mambo ya kupindisha pindisha. Yaani ningejua morali huu ndivyo ulivyo, nisingekuja kufungua mafunzo, ningekuja kufunga. Yaani mko vizuri na mko tayari kwa ajili ya nchi yenu. Kwa hiyo naomba muitumie nafasi hii, muitumie kama fursa ya kuwapa kwanza connection kati ya kijana wa kutoka huku, wa kutoka shule ile na shule ile. Tumewakutanisha hapa, muwe na umoja. Kwa hiyo hii ni fursa kwa ajili ya umoja wa taifa letu. Lakini nchi tukishakuwa wamoja, sisi vijana tukishakuwa wamoja, taifa letu litakuwa na amani. Kwa hiyo hii ni fursa kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu linakuwa na amani. Na sisi za upendo jamani. Upendo. Neno upendo yani mpendane. Ukimpenda mwenzio utamuibia. Si ndio jamani? Ukimpenda mwenzio utaanzisha ugomvi usiokuwa na sababu. Naelewana jamani? Kwa hiyo tupendane. Ndio jambo la msingi ambalo nalitoa leo. Ninaamini nitapata nafasi ya kuja kuwaaga. Mtakapokuwa mmemaliza mafunzo yenu. Kwa hiyo basi labda niseme sasa, nitamke neno moja zuri. Kwanza nimewapandisha cheo, kuanzia leo nyinyi sio wazalendo, ni recruit. Kwa hiyo sasa hivi wewe usijitambulishe mimi mzalendo fulani, wewe ni recruit fulani. Kwa hiyo napenda sasa kutamka rasmi kuwa mafunzo ya vijana wa kundi la lazima operation yenye jina zuri kabisa, nishati safi, mwaka 2025, kwa niaba ya vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa yamefunguliwa rasmi hapa 800. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie mafunzo mema, mazoezi mema, na mimi mtakuwa vijana jasiri, mtakuwa vijana mnaojiamini. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.